Narajo ba wemenya. Ah, zimunai nalaba angera sibisobola. Hey, umanye yo mchalo na ina yo katoka angi. Hey, tata wako yali agano kala bilida. Hey, tata wako, anti tugataji, tugata mama. Tata, tata sibeba, Hey, nalaba kari yokabo nabona, nzesebo nkole sent. Eh? Njoze ngoji, njoze bintu. Nga katoka ange jekari yeyo. Hey, so nasala wanka alete kanyambe kukubi okola. Zimulewe njoze ngoye ngalozi yubuka. Hatewe njuzo kubangu njoze ngoye olwala wangine lubuka. Omanyiba zitu sera za bei. Aha. Hey, genda mchaleyo funoyo mwana. Akuyambe kukubi okola. Gwenaka. Wanji baba. Na kukambe dondele mchale uli kuchi. Baba ngenda mchale kama haide. Na mama kufanja. Haide. Jigomba kati shiro ogenda koloji. Ogenda labika. Abula na Nairobi ya serious. Ne baba sukali nga mutona asigaddemu. Ate uli wagenda nontera mchaya sukali na atanoga. Hmm? Nze mukwando sili mulade sukali nze mwekuli antera sukali anoge. Ochitegeje? Iye ba. Hmm? Saka rondwa ze bulade bwa sukali nga sina bulwa. Njagala ke sukali nga mwili. Wamma. Ndero bela ko serious. Tambla naba ntwaba ina moku sente. Shitege. Kuno unyo kubia buna. Buna kukoleji. Temu iza na kumu za unza. Nyo kubio huwe. Lo yongeze kote kila anga zizo. Awo chinto chukube kukubi. Shitege ze kumu. Kolo kumbo wa. Kumbo wa. Mwela muna imu klas. Shitege. Nuko bela smarti. Tu ambale tu nyuma yu bela smarti. Rijimu chie kola choka. Shitege. Hey, everyone. Nda buli jo. Hey, lo saga la kumbo wa. Soko ndio kato. Naka. Wanja ani. Chiti chwa kolejo. E jiko jota kuzamu ate joli kwa jo kumbele la wotyo. Anti bade ndoza kwa boba anoze sukari ya sukari. Chaji kuhuli ukumuloze. Anti bade swa kuhuli ya sukari uba anoze nga siloze zako. E shitikeza buli jo chai gonta ulida. Kusoka kumbele la jiko nuri oko zama marusuko. Na kwa wano kuchako chimanyi. Anti mbade sukari ya wade sumuri yo. Tosa kwa la kuka nenero leza. Nenero za blosa nentegera chai mchibwe nywa. Tumbavu.